Mumias East CDF imeletwa, imeleta KMTC. Mumias East hapa CDF imeleta Wanga Technical. Hapa Mumias East CDF, kupitia kwa CDF kuna madaraza zinaundwa, zinawekwa madarazo. Hapa Mumias East tuko na vitu mingi ambayo CDF inafanya. Kama sisi boda boda tunapata driving licenses kupitia CDF. Kama sisi boda boda watoto wetu wanasomea basari kutoka pale CDF. Mimi nashangaa kama koti inaweza simama kitete, ninasema kwamba CDF itolewe, tunarudi kwa yale maisha ya pale nyuma. Tunatoka maisha ya pale nyuma tunakuja kwa maisha ya digital. Ya kwamba saa hii madarasa saa hii ziko tofauti. Hapa Mumias East tuko na zile vyo za kisasa. Kama sio CDF, so zile vyo za kisasa tungekuwa na nazo. CDF imekuwa ile ya kusaidia wananchi wa chini. Ukiona hawa kina mama ambao hawana uwezo, CDF ilikuwa inachukua hatua kusaidia kina mama kupeleka watoto shuleni. Kama ni shule kujengwa ni nini? CDF. Kama ni watoto kwa kupata basari nini? CDF. Kama ni Wanga kujengwa ni nini? CDF. Kama ni KMTC kujengwa ni nini? CDF. Kama ni kufenzi shule ni nini? CDF. Sasa nyinyi mahakama, tafadhali tunaomba kama wananchi wa Kenya, msiondoe NG-CDF kwa ajili inasaidia wananchi wote wa Kenya. Kupitia CDF imetusaidia sana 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 sana. Kama mimi nimemaliza shule long time ago, lakini jusi kwa na njia ya kupata school fees. Kupitia hii CDF actually imenisaidia sana. Taki CDF isitolewe jamani. CDF inajenga barabara, inasomesha watoto wetu, kwa sababu kuna vitu ambazo koti waingilii kama finance bill. Sisi ndo tulienda tukaangusha finance bill, lakini nayo imekuja inatoa CDF. Mtakubali CDF itoke? Hapana. Wakitoa CDF lazima tutaandamana.